mnyama wanao wakitembea mnyama. Pia kwa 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 kwa
Ah. Hello.
unajua angaliki yo ameingia lakini pia hajui njia sasa anafikiria apate finga hapo kusoda kosia utaingia hapo ange stick na leni yake eh kio na magari wako na shida. Bonje. I'm going to go to the house. Aroki overtake kama hujaelewi unaenda pole pole mahali mahali upaelewe kwanza mizunguko kama hii